mmekaa asubuhi hamjapata chai, hamjapata chakula cha mchana, mnakuja mimi kweli? Si niseme nini, mwenyekiti? Ukaanza kuzungumza, unajua umenimaliza kuliposema tunakupenda sana. See, baba kama wewe, babu, unaniambia mimi tunakupenda sana, yaani ni kama vile bado mnanipenda wana Mbuyuni. Bado eti? Mwe. Ndiyo maana na mimi nawapenda sana. Na mheshimiwa mwenyekiti wa chama, nitaendelea kuilinda kata hii. Na ahidi bado kuendelea kuwatumikia wana Songwe kwa nguvu zangu zote. Kwa akili yangu yote, nasema kutoka kwenye moyo wangu wa dhati kama nilivyosema mshona. Mimi sio mnafiki. Mimi sio mtu mwongo mwongo. Mimi sio mtu wa kujipendekeza. Naongea lile ambalo liko kwenye moyo wangu kwamba nitaendelea kuwapenda. Nitaendelea kunyenyekea. Nitaendelea kuvumilia. Nitaendelea kuwasaidia vilema na viwete. Aliyenipa mimi ndiye aliyekunyima wewe. Nitaendelea kuweka novena kwa Mungu, nitaendelea kusali. Wangapi waliozaliwa mwaka kama wa kwangu leo ni marehemu? Mimi Mungu amenipa afya leo na miaka 51. Wangapi tuliosoma nao shule ya msingi wamekufa, tumebaki saba. Tuliosoma nao darasa moja pale Udinde Rukwa shule ya msingi tulikuwa 48. Wote ni marehemu. Nimebaki mimi na wengine sita. Mungu wangu, Mungu anipe nini? Mungu amenipa uhai. Haleluya. Yawezekana kabisa sala zenu wa Udinde wanaongea haya haya. Wabua wanasema wananipenda. Wasaza wanasema tunakupenda. Wamkwajuna wananipenda. Wamwambani wananipenda. Waiseche wananipenda. Wambara wananipenda. Wachang'ombe wananipenda. Wakanga, Wagarula, Wailembo, Wakambarage, Wamagambo, Wanaaliongo, Wanamile kote kule, Waifemkenya, Wailea, Wasome, Warukwa, wote Wapatamela, nenda kule Iovyo na Mkukwe Manda, wanasema totoe tunakupenda. Kama Mungu anasikiza maombi ya wanadamu, anaendelea kunipa uhai. Endeleeni kutupenda na mimi naendelea kuwapenda, kuwajazia kila ambacho nilikisema. Ni ngumu kumjazia kila mtu hela mfukoni. Hakuna mbunge wa namna hiyo duniani. Hata ungeenda Marekani kuna wabunge, lakini hawaendi kumpa hela mtu mmoja mmoja kama senduka juwali. Hapana. Mbunge mzuri ni yule anayeleta maendeleo ya barabara, maendeleo ya maji, maendeleo ya afya, elimu, umeme, mawasiliano na mahusiano mengine ya kawaida. Cheo mlichonipa hiki ni kikubwa sana. Lakini mimi nimekiweka ni cha kawaida. Sikutaka kuishi maisha ya bunge. Mimi napendaga sana kuishi maisha ya kawaida. Ukiishi maisha ya ubunge yale ambayo wanaishi wabunge vile, ipo siku ubunge utaishi, utapata adhabu, utakufa hapo hapo. Wangapi wanakufa baada ya kumaliza ubunge? Mimi sasa nipata hiyo shida. Nataka siku mnikinyima ubunge, nikija Mbuyuni, nile na nyie pamoja, tusalimiane na watu kilabuni, tusali, tucheke, tutembee kwenye vumbi kama kawaida. Ndivyo maisha niliyojichagulia mimi mtoto wenu. Asanteni sana kwa kuniweka hivyo. Na asante Mungu kwa kuniumba nilivyo. Wazee wa mila, asanteni sana. Na kwa hasira nilionayo, mlio yaomba hapa yote mwapata mwe. Wazee wa mila wameniomba. Barabara ni kweli. Mwaka jana nilikuja Mbuyuni tukafanya mtano wa hadhara pale si pensi kula maandewa. Mpaka nikatoa na
shilingi laki saba nikampa Tito, chukua magari weka pale kidogo tengeneza. Lakini TARURA, budget ya TARURA kwa mwaka ni bilioni moja na milioni 500, haitoshi kutengeneza barabara vijiji vyote. Lakini kwa ajili ya upendo wa leo, yani leo nikifika mkoa Juni, unikumbusha mzee kiongozi, namuita mtu wa TARURA na kanae Vatikani, nampa amri, simuombi, hii ndele kabisa, nampa amri aje apime vifusi vya hapa, tuchofoe chofoe, tuombeombe huku na huku, na mimi kwa sababu naenda bungeni mwezi wa 10, nikaombe hela kidogo tumalize barabara hii hapa.